Mangungu haruhusiwi kuita kamati yake kujadili jambo lolote la Simba Sports Club, ama tumefungwa ama inafanya vibaya. Hana mamlaka hayo Mangungu. Sasa mzee Masatu, turudi hapa sasa. Ni sahihi kwa mashabiki wenzao kusema kwamba achie Ngara? Wanamuonea tu. Yani mtu yote akamchagua Simba, upande wa Simba Sports Club, hauna nguvu brother. Ni kumuonea tu kwa sababu yeye kwanza, ujifikirie akitaka aende kwenye akiitwa kwenye kikao cha bodi, wenyekiti wake anawaacha Msimbazi.